Nijukiria. Kariki. I am not going to say that I was going to say that I was going No, no. Oh, mm. Ah, damo gaidia. Atiri, baby. Reire kirota. Na eke woka nyoniyo horo. Yani ni kiroto kira tumarosi niroke kwepi kiro. Ukiona kido kira ikara kinya, kaiguwa kinya goroni kido kira hutiari. Do menye ni undu murito nima nima na kayura irio kirota atie eh tado kiroto ni joi kiroto ni kindu gya kawaida do kira kiroko meshiria makwa adite kudu kurai mu to du urwaro ta kiroto ukona tarima eh Mhm. Aire kirota. Na rusi. Na ni rusi. Guonda gatari ma rusi. Ni rusi uri kuyu rakugia. Kiroto ini u. Ni rusi. We. Waithira. Dosu wana iko. Isu iroto siaku nawe ri. Nu iroto tecio ndwagire ukoro kirota. Kwanja wi mu Kristiano wi mundu wa kanitha iroto tecio ti njega ni cia maundu matagireire. Kwanza uri akiruma. Ni kiroto. Yatuma. Jukire di. Natajira ri kwa kurotaga ati. Lucy, newly Canaga, they are Musho to give thee. Come across the guitar. They are Musho Niguo. Took you Makoto in Yamura going to go to Euro to show Canini. Did I do? Did I do? Besides, they are in that world. Uriadam won, Hauma keduta katagi itagi tarya mai no hadu hakuruo mai ri ni taki mutondo mura tari ta ku mutondo ta mutondo biseo ya rusi auma duga mone mutondo ine ni uria damu to damu na piru ine komete uguo ajira ajita auri ajitaga daddy umenunaniacha uri atara uri aragi na githweli muno umeniacha daddy komunegera guoko mutondo ucio wahia na tari gukava adira kuithini Tiremoy. Darota, Origi. Origi Naki. You are the one who is Ginya, Ukawa, Nikrota, Nikrota, Tima. Ginya, Kuwe, Kunye, Onehi. Kego. You are the one who is your secret, Mahoe. Todo mudo diete wagiriri omuhore no reke athi na huruke na thayo. Bethi. Miaka ni athira kwi riu no ni makiria maire. Tukwenda mahoya. Ugena wabia kuhio ni iroto ta icio ri.
ithe wa ruciri tukwenda twitie mahoya guku ri ucio ti undu wa kawaida kurutana kwanja mwana waku ruci what ukiroto kugia tumadirikane wega kiumia gitu kia na kire kia mwisho kiroto gia kawaida Waithira kiroto gia kawaida na ni gwitia mahoya matumia Wednesday ni gamera moke guku kiroto kawaida na kanjaririria thauti ngaigua no iria dokira mama mateyuria tiri nima kana ni kurota kana ni ki viu garura gokira garota gakoma garota ni kiore yake akira otokire sokira daddy unaniacha kiugo ki dokira kija teigua tari mwana ukujaragiria piu uria ndamona Rose. Kaliki. Kiri, kutobu ye. Asa. Nega ya kia mago ya wengu. Nega uku no mago ya magini na mago kutamu. Mire mai. Masari wa kwa wali kwa mimi. Aya, sawa. Ni okuona uragwe. Sawa uragweka.
Ano woka tene muno, karibu. Karibu, karibu. Nami ya dizazi na korea. Tafalesia kutiko isi birame ya niki iradi gadiri rakire ini. Tarikia to mehango turia tu mana tuo. Nini usio? Wa kengori. Hei ka udugu na katuali na kengori. Kengori kule kani yari. Dia kiuma jikoroke tene guo ne guo dago di di guo kule tene guo dago di na haria bega haria kuali mo. Kiuma onda umaste azi kiu kari ukira ha hari. Di moori dira. Di mo kuru tari. Ni napa itara amenya ona siha. No ni sia Kenya kana ni dia sia. Eh ni namba no namba ni namba ya no namba ai. Ya menya ri bueno ni riku. Ndakiuga haru. Daiwa dauti. Dauti. Na riu dauti ri. Eh kuma kiri na kito gukimwira ngimwirira kuhe mathina make. Dauti nduthikiririe ngwire. Eh. Ni dauti mugabo iki daigwa ni mugabo mugabo tana igwa na mugabo uri thini muno to gani tato ri awagithire ruraya wariganirwo ni ithwe endia mugunda na ba ni ya Kenya na ba ikiri na ba ni daigwa kiugo daddy arafu Di utoka hihi ni wairi mo kuhurira thimu. Ni wairi mo wa kihoe thimu. Bethi. Dauga halu. Auga daddy uringi. Ni damaka. Na nu. Ni etiga ingikwira wone tari kuguka ndiraguruka. I wone ta itareciria. Ni thauti ire ukire thimu ino. We, tama kama udu mara ina modi kuisi matira geni ya. Niki, yani na ukiri ogwe siri tu gado oguo uhoro. Niki kota kureka udu kureka. Da utare ni da kuera ni. Niki, du kire du bewi kare de kutari. Niki kira godu. Du kare de kuhio koro. Asa niere makasa riu ni uhoro ni riu ni uradituhira mahoya ni marokire ni tuguo ndehira mahoya gukuma niki kirathi na mbere ma niki nikiriria nie dauga haru du jere ta ginya ku kumaka dimo ya hor ya horio daigwa riu na hatire mu ndireka atia ni uhoro ni gutwarira thuria kanitha ta mi ndikiririe dimo ya tini ni wamenya ni uhoro wa kiura jira thikiriri ni wamenya turathi uhoro wa mwana witu twahurukirie miaka igana ma niki uraziria ngiuka kinya gukwira oguo ni kuguruka gurukite ngare we ni uraguruka na nduramenya dimo ya horio ri na apailia dahura ikimenya mundu uyu yani no ona tajira uratha kana ni mundu wi na thauti hita ya mwana wakwa idagiciria hiri ni mundu urathana gania yini tahura ngagira ritwa riri arusi maita maita dahura ri yagamba yatinuka dahura ri ngiagamba yatinuka ndakiugoro cio ndari na pe tukumitwara foridi tondu ni mundu urathana na ngoro yaku na mesiria maku tumutware na beo foridi mundu athitango
Atakire wega. Taruga manguhio horo thikiririe. Nie thimura yakwa ndekate. No horo cio nie ndauga dera kai nie kiundu iki dike horo cio jikete. Kumari. Ndirike ga corridor aka. Riu ndia kinya hana ndiragithika bengine. Mhm. Eh? Dimo kiro oyo niguo ngire haria nyigire ka kabaraka ka uguthi ugu niguo ukinya haria ga corridor karia ga hitukite haria kiri ari. Haria harimu. Ee. Kurura mukiro uri ngire. Na dukaje ni kuguruka. Todo. Dukaje ni kuguruka. Ni gwathi uguo na uku ngugithama. Ithe wa rusi maundu marai na mumatiranja. Rugama. Niui gakuo ruzi ekagira. Kari ho kari keru. Tukuo tutukari na tu mahua tari tu abraki. Tio gane wana ni waheide. Eh? Ngukwira ate. Na ni mundu akuhituka uguo kirora. Bukiro ria ni Rose Waithira wako nie dorire dona ndu dakira bara eh damu madhuba dona ndiwe ginya muthire gukinya ha mbere ri ru de haririe ginya ndone mundu mahiana na Rose uguo ri kiro ri ri kya mukinya acha kuhi tu kuhuo, gisi hoka kurorali. Hali yangu tiki ite, dona, nisi, nina wali dona maki. Kwa hivyo, muguru kuhu. Nye, da diru, da tenge na bere, da shoka na duba. Dona kanya mkaka koka, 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 kaika ikirete, udage siri ya hihi, mwiri tuone huwa gerera. Da gera hau, hote, dino na mwiri tuone, nye kuhunete. Kaika alike ima. Kakiro guo jikari heka higa jikari ile de yuri ya hihi ni maitho makwa hihi kana ni kiundu kirake nyitai eh inu ni umakiri toni madira liguka ni kuguruka uraguruka kahora kigo kana niki mawani niki ni mama to dunia gikorwo riri no no ehi akikofio fio ne kuiciria de siria rikana ni bica ya ngora ri then no nugo the dago dikiririe andu hatarathi na tene na ni uri andona ri kugurukiwa ku tutikiritamira na kugikinya te muthenyo ngi hauge ni uraruta kiko Niki kiunu nawe. Oh yeah, niki kiunu nani? Niki togo de. Bona ni, ni bona ni dirarota, bona ni diramuona hadu. Ni maudu tamaudu ona dire daigua na mudoge. Oh na miakaire niki rotete, miakaire rotete. Ati kwabiria rune hiri dabirike kurota. Ide tikuria de uria niki meciria hi mako makinyete. Na tajira we ureciria niki kina thina. Kano duwe urona ni wama kana urona ato. Na benwe kiri ya Kenya. Ino, ide tiyo da kihura. Neyo na beta kiri ya Rusi. Kire yoyo kire. Kire liya. Kire mteja. Bas, ulioko uhu lile, tiyo da la kira kiwa. Manda da kwa nini naenda wapi sini kupe lift excuse ni nani kwanza sina ubaya na kuuliza tu ni kupe lift si unaenda maybe I'm going in a direction
Sikatai, unajua ni stranger, alafu misi kujua, unazaji ni pia lifters kujua. Kweli mi ni stranger, lakini si strangers badai diyo huwa nakuja kujuana. Tuende bada. Si, I'm going, imagine unaenda migu, niko na gari, tuende. Imagine, kuna tunda kuuliza. Nema? Imagine, sijui kuuliza na mapenzi yangu. Why not? Kwani kuna nini? Sio ni kuuliza na nani. Okay. Mimi sina ubaya lakini nilikuwa nataka kujua kuuliza na nani. Na niko serious. Kwani kuna nini? Sio mwanamke wa kawaida. Yeah, mimi ni mwanamke lakini okay. Sawa kuteza na basi. Ni sawa niko ndani kujua. Kaa huko sere zuteza. Kwani kuna shida wewe unataka kutoka na shida? Hapana, hapana, hapana. Hakuna shida as long as umesema uteza. Mimi ndakupatia chance. Sure? Sere zuteza. Chance. Tazi, niko hapa. Sami nimeshafika kwetu ni hapa tu. Na utaki nikutoa? Hapana, nitaenda pia yangu ukinifikisha hapa niko sana. Nitateremka tu hapo hapo. Ni hapo tu hivyo. Hii nyumba zilizoko hapa. Si mbaya, usikose. Acha nikupe jacket. Sitaki. Sitaki usikie baridi. Una kunikula hapo nyesha. Yenyewe kuna baridi nataka kunyesha. Ni kubwa lakini jifunga. Haina shida nitajifunika nayo. Sawa, jifunike. Jifunika na nitakunyesha. Sawa. Na ukip promise kesho sawa? Kesho, kesho siwezi kosa. Ulivipi nakukosa? Sawa, thanks. Thank you.
tupatane hapa, nimefika, uko wapi? Unyuma, umeniambia nyuma, sawa, nakuja. Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. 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 Hello. Ate. Aki pride. Suri ni bia hapa. Hapa fos. Aki pride. Aya. Hello?
Mbona unanisumbua? Mimi nikipiga upokee. Uko wapi? Niko hapa waterfall. Wewe uko wapi? Los Angeles kwa. Akplate tena. Wapi? Akplate. Hello, hello. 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 Rose, uko wapi? Uko wapi? Wapi kwangu? Home. Unafanyisha kazi gani wewe? Ate kwa nyumba. Hiyo si kazi nzuri. To apologize, I say.
so good. Kiumia githiru aramithi kana juma kahwaini tondu
Nikwa na kihogo jacket yako agimuni. Wani ogwe gromagirari. Ni namenya urario ego horo. Aku ni marito make ni ramenya. Fiu. Eh, Rose Waithira. Rose Waithira. Rose Waithira. Eh. Wiki enwe girathirire. Eh, kimya kete. Nadire na uru ne jacket. Marito make ni Rose Waithira. Nadoni. Yes. Waithira. Nadire na uru. Waithira uriku. Awa. Dire na uru. Waithira uriku. Takimi ya githiru. Rose. Rose Waithira. Agikata. Imune jacket yako. Aramithi ya kimi ya kihituku. Rose Waithira. Eh. No hago tarilla. Wagoku. Rose Waithira. Eh, Rose Waithira. Eh, Aramithi. Ahiana atia. Timbura yu muno ni mukwe ena ndonyi na ni muiretu mweru. Tadire ya bamu ya bisha. Ati pamone teku. Damu ya lifti. Gemu ya kwa na heo gemu he jacket. Jacket yakwa. Ngani jacket igogeraga ndi na uru. Damu he ile aramithi. Muiritu musheke. Eh musheke. Munini. Eh munini. Tamu ndi wami akatoe. Ai kuleta gorusu Waithira. Ai kujeleta gorusu Waithira. Da tia nyamu ino oi. Oyo Aramithi ya kiumia kihituku oyo imune jacket oyo imune jacket yakwa oyo ngadale ya jacket oyo Aramithi imune jacket yakwa egoku You want it, I make the mark. Dinner. You did a good day. No, you know, I did not know. I did not know. Uwe no yuki tete haa. Eno wakile jacket yakwa. Eno. Eno ni jacket yakwa. Haa niki. Ati. Eno. Eno. Eni wakile jacket yakwa. Kirini. Kalo kamo. Uyo niwe Rose Waithira. Ani watu wa Waithira. Ani watu wa mkomijini ya kaini.
niguo tuiki ati Rose, Nina Mamu, Naria Gio de Mario. Hagikohe Udo or Kiremu. He go look at Waku Kaukoro with Quigan. Rose, Daveida Kirio de Idago. Would you go a corolla? Goroi Chito. No, to go there, on a little tena. Neither do Bocamuno. Give me your Nagamaudu, Macona, Tadiracona, Maladiracona, Ugo, Niki, Gaulia, Kiradinabe, Orera, Monaco, Orera. Comadayu, they have word there, Monaco. Comadayu, Rose, Oidera. Yeah. Okay. Okay. Okay.
Niki urajira. Uka ruga. Eh? Ruga. Tudiku. Umahare. Uka. Karuona. Uka umahare. Na ciana ciakwa ndogo cirehera
Mm.
na tukikiria maundu maingi na tukirekania gari yao gari yako wao no twarithie maundu maingi na ngikaiga hao wako na gari yako Na kijuri ka wendo wako ni ngohota juri icio ndigachokerete kaire tukahana ini kero Ndiyo mtu ndio refa baga ida bafu ni dauti ni yako piu Ndiyo nige umuthi ni shafashi dati ona thai si tuwathi siye kuriko Gotari mudu? Na nenye ige ginye hali kuhiaga ya mchori iko ili yohalu Na maguta na mitu ya gano Nida hivya boni ni ati ya gweka Isio ne jini. Mudah aja raga, he kayak itu kau kagua, kau gua oyo rute siora aja, no adia, aku nggak join, cuma sih kan? Iya, cuma. Oga sih oka, oka gerah haru haru gua tuh koru gua, nona tanah hari aku na ini kona, haru gua gua koru ini, karena kau kayak audio ini, cuma sih kan? Iya, oke oke, oke gure koru ini, kuriye, nyama, ya koru ini, magu tuh masih jore, gua kuriya nama kuri. We need to be. Give me a little bit of a Ah! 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 Guy. Rose. Omothe de gurwe handu. Guy, no ginyona. Niko gurwe. Rabo baito bakwa. Sasa, utaweza kweli? Rose, si umekufa wewe. Si umekufa.
Rose ni mekufa. Rose unafanya nini kwangu? Edo akuile Rose, ndari kwa nini Rose? Rose. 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 Kwa ni kuraihu, no ni togo di. Na ni togo di. Tidhiye kilomita ta inya.
no ucio ri ucio aigatire na yandi na jini cio cio twika ciumite cia waria no iwa jini cia waria cia mawaria e mawaria na mudu cio ni amahotire ai kauti kaundu hare we jiguaga tiekaga maundu gundu hathi komaka e dike makara dike ni dike makite kati ka muruta ka gure tiga tigira ni orimo Rose, ni wapi kulikuwa unaenda? Ulikuwa unaenda wapi? Enda sasa tuone. Enda tuone. Niko hapa, enda tuone. Enda. Nairobi. Bonnie.